Naam, kankunradi. Karibu kwa mpenzi mtazamaji wa makala asili sala viwanjani. Basi moja kwa moja tuangazie kibonzo cha leo. Picha hii safi sana ilichorwa na mwana kibonzo mwenye gums, anasema tunasija kufanya vile sisi hufanya. Yaani anaangazia wanariadha ambao wanajiandaa kuelekea Budapest kwa mashindano ya riadha duniani mwaka huu. Kwa hivyo anasema mashabiki bwana, tunatakia kila la heri wana michezo wetu huku wakiabiri ndege. Hii ni KQ hii kuelekea Budapest. Asante sana Gums kwa